Former Kenyan international Mulinge Ndeto believes that Ulinzi Stars has what it takes to win the FKF Premier League title this season. Ndeto, who played for Ulinzi Stars as a defender, is currently the assistant coach. The Soldiers, who last won the league title back in 2010, open the 2020-21 campaign against newly promoted Vihiga United at Afraha Stadium on the 22nd of November. Mimi naweza tu kuambia wale wachezaji wako kwa Ulinzi saa hii ni wakati wao wako na changamoto na lazima wajue venye wata overcome. Siku zetu tulikuwa na changamoto zetu na tulingangana kulingana na uwezo wetu na tulikaa kama wachezaji na ofisi na tukajua makosa yetu ilikuwa anga wapi na tulitaka kuachieve. So mimi ningeomba saa hii current generation inaendelea saa hii au waweze kukaa chini wajikosoe waangalie ni nini wanahitaji kwa hii maisha. So shida iko kwa wachezaji na au tu wenyewe ndio wako na hiyo solution. So kwangu ni kuwapatia tu changamoto wa rise to the occasion.